Iyo iyo ni bahati bahati tena na niliwa promise nikawaambia nataka yani mafans wangu wakaenikawa nasikia fiti. Yani kila siku napeana 3000. Na huu msee nataka ku actually ni mdem ni msupa anaitwa AC. Yeye ndio wina wangu wa 3000 Kenyan shillings. Unajijana sikupea mtu. Kwa hivyo acha tuone kama tutampata. Nimempigia usiku lakini asikuwa kuna bwana ilete shida. Zenka. Dial 11 for one shilling. Kati Zenka. Na niko kwa kitchen ya wenyewe. Mustaga kujua nani? Hello? Hello? Yes? Hi, AC. Wapana. Unanikumbuka? Wapana. Kwa nini dialed number yangu? Tulipatana jana. Kwa soko. Kwa soko. Esi ataki ujinga. Sani mpigie tena. We. Bari esi? Poa. Ni bahati. Ni bahati. Ujui ni bahati mgani? Ni bahati bahati tena. We ni wina wangu wa 3000 na Zenka. Nilikuwa na kuprank. Auamini? Aya ni mimi, ni bahati, bahati tena. uli download Zenka kwa simu yako? Na uka invite watu na the promo code bahati. Wesa wenu ino wangu. So utatumua 3000 enough you. Ni vile nimetaka kwanza kukuchezea nione kama unakuanga mtu serious. Ni kwa tuna kuchezea. Wewe ni Esther kutoka wapi? Kutoka? Moranga. Umetoka Moranga? Yeah. Congratulations. Endelea ku invite as many friends as possible. Pole nimekupigia usiku, utapata pesa yako kabla ulale ama first thing in the morning, eh? Sawa, barikiwa sana. Just like that, download Zenka and invite as many friends as possible. Promo code is Bahati. You'll be my next winner.